Chamge kita pegi tap Jason chamge chamge tool chamge wange chamge wange wange legi gale nereka kwa salimia kujina na Yesu amjambo amjambo amiko jo ala sigi mwana mepatua ina usinakini mesikia mtoto wa nyoka ni nyoka sitamba mtu ni iko tu. First and foremost, nipenda kushukuru Mungu kwa kutupatia hii siku. So just kutaka kwetu, kutaka kwa Mungu, sindio? Nipenda kumshukuru kabisa. Kini zama wana kwa staka nana? Pastor? Nana. Nana, ameenda. So nana, ametulacha za zama. Yange kidogo, inzawa. Secondly, ningependa kushukuru wazazi na unyini visitors. Majesi kutaka kwenye kuwa hapa, kini nabili. Yeni mesafi kwa iskazi yeni na mkuja hapa. Sema asante sana. Welcome. And then, thirdly, ningependa kushukuru Jesse na Lee. All my brothers wangu. Hata siwezi waita marafiki, siwezi waita babulis. Naita my brothers wangu. Mtu kama Jesse nimemjua akiwa class 3 au 4. Na huyu mwingine nimemjua tukiwa watoto. Hao ni watu nimeishi nao. Naweza waita brothers wangu hata. Naona? Kile nasema asante sana kwa nyinyi wote kuja hapa. Ningependa tu kuomba. Sinajua radio hawezi piga miti mara ngapi? Mara mbili. Yaani unaona kama mtoto wangu mtume tu mtu yote akikukosea, usiexpect arudie, msamehe ishi. Nasikia? Pia ningependa kuacha na kusema ndugu si kufanana kufanana. Nasikia? Najua mimi na wao hatufanani, yaani kitu iko. Hatufanani, lakini tunafanana. Mmoja akiwa na shida, shida yangu pia. Na hali hiyo ikuwe kwenye peke yake, si ati misi yetu peke yake, hali iko yeye. Nasikia? Alafu nikaenda kuambia kazi kaomba kwa kila kitu. Na uhusiano wetu inuke. Kama wazazi kwa wazazi, pastor kwa pastor, mzazi kwa mtoto. Saidiane tu marafiki kabisa. Sawa? Mtoka hapa kama kuna namba watu watatu hivi. Ukiwa ile nao nasema tu. Sitajibu kidogo. Lastly, ningependa kiniona mahali popote niite tu Arab Sudi. Nitaitika. Asinge pige mta. Oh, nimesahau. Okongoi Temuren Aktan.